Kongek. Matia maguru tuko. Ibonye. Kami ngayon nakatanga. Naam, karibu tena mtazamaji. Kampuni ya Royal Media Services pamoja na mashirika mengine yalidhamini kambi ya matibabu katika kanisa la St. Paul's Chaplaincy hapa Matia mdaguru tu. Nairobi. Na watu zaidi ya 1500 kutoka maeneo tofauti nchini walipewa matibabu mbalimbali yakiwemo uchunguzi wa dalili za saratani na huduma nyinginezo bila malipo. Afya hiyo ililenga kusuluhisha huduma bora za afya. People have come today.